niachie huyo, niachie huyo, niachie huyo, niachie huyo. Demori the blind, eh? Unaona vile business ina nourish. Nimeona picha yako latest nini jana tu usiku. Kwani umeshafika umetoka Mombasa haraka? Nilitoka kitambo. Oh. Dai dai dai. Hebu wekea huyo matumbo. Wekea huyo matumbo moto hapo. Sasa tumekama nikopesha matunda hivi bana. Hizo soda ni baridi? Hebu. Soda iko baridi kabisa. Ulikuwa unasema aje? Matunda kidogo rasta siwezi pata. Matunda kidogo unaweza pata ni 100, ni 100. Nikopesha tu labda kupatia msho wa mwezi bana. Ah, hebu kwanza social distance kidogo unajaribu sisi wengine. Ndio nikopesha kidogo. Unakumbuka last year ukisema venye wewe matako unataka kukaribia ni Shakila peke yake. Ulisema umeupgrade. Ulisema wewe kwanza kama ni kunyonga afanye kunyonga na Weetabix na weke cream ndani na uongeze Del Monte. Ah zangu, si ni wewe? Demore the guy. Unamwuka ukiwa kwa yacht na wasichana ukiwa na barizi pale Diani. Si ulikuwa wewe ulikuwa na kina Shak Diani, si wewe ama ni sura na confused. Sasa hii imechapa kidogo, jo imegonga. Bro, wacha nikwambie usiye dharau bidii ya mtu. Wakati ulikuwa unaweka pesa zako huko kwa wasichana na wapi, mimi nilikuwa naweka kwa biashara yangu, unaona? Ukiweka kwa wasichana naweka kwa biashara yangu. Si useme wewe hutaki kukula chakula yote yenye ni ya sweet. Hii ni sweet food inakuumiza tumbo. Minyo zako zijazoea moshi. Useme wewe chakula unataka kuoda ni chakula mtoa kwa apps peke yake. Siende kwa apps zikokopesha saa hizi. Enda Jumia ikokopesha saa hizi. Ulifikiria January itafika? December ni 3 days, January ni 99 days bwana. Ni shetani. Ni shetani, naona shetani amekudirect mako kuja hapa ukope. Hiyo shetani ni mbaya sana, shetani ni mbaya sana. Shetani ni mbaya sana. Nimejifunza lesson. Wewe umejifunza lesson lakini shida hapa si shule yako. Unakuja kwa mwalimu wrong na unalani zile lesson umeekea huyo mwingine. Matumbo iko ready. Kama unaona tuko busy hapa sana wakati ulikuwa na invest pesa yako kwa mataka ya wasichana ukiangalia wakati natingika sisi pia tulikuwa tunatingiza biashara kuna maji ya vyombo hapa anaweza onja cheki ras unaweza onja maji kidogo ya vyombo hapa hivyo kidogo inaweza kusaidia si ulisema wewe unataka kuangalia vitu ziko ukienda mali uko na choice freedom of choice bitu naeka kwa troli na sukuma. Sasa sasa weka hiyo njaa yako kwa troli ushibe kwa hiyo tumbo. Bro, acha kuja kulelea. Yaani umepiga luku kuja kukopa. Unapiga luku kutoka juu mpaka chini unakuja kwa kibanangu kukopa. Kichwa chako ni mbaya. Just look at me. Nitapitia kanjo. Una distract nini? Hii mayai inaungua. Rasa. Ebu niweke hii hapa. Hii umesema iko ready hii. Hii inakaa sawa. Hebu nusie iko sawa. Iko sawa sana hii. Hii iko sawa. Sasa utafanya hivi itabidi uende huko kwa wale wasichana ulikuwa unapea pesa zako. Si ulisema wewe kwanza kabu wewe unalipa double the price. Ukiambiwa ni 650 double the price. Pesa yako kidogo ni tao kuenda juu. Ah, itabidi umejipanga mtu wangu. Pole. Ni kubaya. Bro toka kama ndakudunga na hizi vitu. Toka hapa man. Energy Radio.